Kilimo ndio uti wa mgongo kwenye kaunti ya Transnzoia. Wakazi hapa utegemea kilimo kujistiri kimapato. Lakini tangu kuripotiwa kwa janga la corona nchini, imeathiri sekta hiyo. Hii ni kuondolewa kwa mafunzo ya maonyesho ya kilimo ambayo hufanyika kila mara kwenye kaunti hii. Kulingana na naibu gavana Stanley Tarus, licha janga la corona kuathiri maonyesho ya kilimo mwaka huu, serikali ya kaunti imetafuta mbinu tofauti ya kuwafunza wakulima mbinu tofauti za kilimo ili kilimo kisiathirike. Mnaona corona imeaffect maneno ya field days. This is Kitale show, mwaka hii hatuna show. Lakini nashukuru wizara ya kilimo wameweza kuhakikisha kilimo inaendelea, those demonstrations plots IJK idol, ndio unaona tumepata fursa ya kutembea. Tumeangalia cabbage, tumeangalia bananas, tumeangalia tomatoes, na nashukuru wizara ya afya through Waziri Mzomo kuhakikisha hii upande ardhi ya serikali ya kaunti bado iko na manufaa hata wakati ya janga ya COVID. Kwa upande wake, waziri wa kilimo Mary Nzomo ameomba wakulima kutumia fursa hii ambapo kuna shuhudia mvua kubwa kupanda mimea mingine ambayo hayachukui muda mrefu. Lakini pia tunasema mahindi hata imeanza kukatwa, imekauka. Tunayo nafasi ya karibu miezi tano ndio tuanze msimu tena wa mvua ya muda mrefu, ambayo tunahimiza wakulima waweze kupanda hiyo mimea aina ya mboga, hata matunda iendelee. Na ndio maana mnaona hata siku ya leo tunaongea juu ya short term crops. A variety of them, mmetembea hapa showground mmeona. Na pia kuna hiyo tunasema drought resistant crops. Mmeona pale mtama, mmeona pale pia ninio, muhogo, vitu kama finger millet. Hiyo yote kuna mabuni, sweet potatoes. Tunasema those are drought resistant. Kwa sababu pia tuna janga pia la climate change. Hatuwezi jua huko mbele iko namna gani. It's because we know that during the lockdown, especially now here in Kenya, farmers were affected. They could not access inputs, you know, seeds, fertilizers, and even chemicals. So they were late in planting, and some of them were actually even affected to produce food. So food security impact. So we're doing it to actually preserve our food security in this country. So that's the genesis of the thinking which we have. Zaidi ya wakulima 7,000 watanufaika na mradi wa Global Initiative kote nchini ili kupunguza makali ya janga la corona ambayo imeathiri kilimo kwa pakubwa.